Je, unajua ndege vile inaundwa? Kampuni inayounda ndege inaitwa Bombardier. Kuanza kuunda ndege huanza na kushikanisha parts za nje mwili wake. Hiyo ikishamalizika inaenda kwa mambo mengine. Sasa ni wakati wa kushikanisha mabawa kwa hii ndege yetu ambayo tunaunda. Sasa after wameweka hii engine ya ndege kwa kila upande, wanaweka blade engines hizi za kuzungusha, hizi za kusaidia engine izunguke. Sasa ikishamalizika ni wakati wa kupaka rangi vile customer anataka. Mwisho, sasa ndege iko tayari kuenda mahali popote pale ambapo inatakana ikuwe inaenda. Asante sana kwa kutazama, tafadhali subscribe, follow.